Hello ladies and gentlemen, karibu sana Zero Masters. Tutajifunza advanced tips za Excel, na kwa siku ya leo tutaangalia namna kuremove blank rows kwenye Excel, zile empty space zile empty kama hizi hapa. Unaona hizi empty, na kuiremove moja moja inakuwa ni issue sana. Kama una data kubwa ambayo ina labda entry labda milioni moja, namna ya kuremove ni issue kubwa sana, lakini kuna formula ndogo tu. Karibu tujifunze. Usisahau kusubscribe ili tuwe jumuiya moja, tuwe jamii moja, tuwe washirika katika hizi tips, na tuendelee kujifunza zaidi. Kama una swali, drop kwenye comment na sisi tutatengeneza tutorial mahususi kwa ajili yako. Asante sana. Basi sasa ngoja tuanze kama ifuatavyo. Watu wengi sana Excel inawasumbua kwa kweli, sio siri. Hata wewe ambaye uko ofisini kwako hapo nafikiri ni shahidi. Hebu angalia. Watu wengi sana huwa wanafanya hivi, na click hii wana delete, wanakuja labda hizi hapa wana delete, wanakuja labda hii wana delete. Sasa kama una entry labda kama hizi 10,000 na ngapi hizi entry zipo 11,760, utadelete kwa siku ngapi? Hata hiyo kazi utaichukia. Utamwona boss wako kwamba bwana nipa kazi ngumu sana hii, naomba ni resign kabisa. Lakini kumbe watu wa IT wana vitu vizuri tu wameficha sehemu kwenye Excel. Sasa tunaanza kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, hebu bonyeza kamshale juu hapa, utakuwa umeselect zote. Baada ya hapo, bonyeza F5 kwenye keyboard yako. Itakuja hii form hii. Ikija hii form inaitwa select special. Kwa hiyo utakuja unabonyeza special hii hapa yako. Sasa what do you want to select as a special? So we need this blank space. Hizi blanks tu hizi. Blank nini? Blank rows. Baada hapo bonyeza okay. Yenyewe utafanya mambo yake. Watu wa IT wana mambo yao. Unaona hapa? Watu wa IT wana mambo yao. Halafu utabonyeza control minus. Bonyeza itakuja hapa kaseri kanani karude haka ka pop up menu. Bonyeza kwenye shift cells up. Alafu piga okay. Itakalculate yenyewe tu kwamba zote zile empty space, zile blank rows zote zitaondolewa. Zote zimeshaondolewa. Jamani, tayari tumeshamaliza jamani. Naomba mnishukuru sana. Halafu subscribe ili tuwe jumuiya moja, tuwe jamii moja, tuwe team moja, to team up, and then ask your question, drop your question, and then we go. Here we go. Thank you. Zero Masters, the quality is you.